Ba sokuru na banyokuru na banyokuruza. Fukuza kunguru. Kwa. Fukuza kunguru. Kwa. Kwi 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 utalia. Oh my God. Tusai tudo. I am kwichiri. Shida gani nye? Mganga, sisi hapa tunakuja kuna jambo moja tu ambalo tunaomba unisaidie. Mimi na wishi yangu hapa. Yaani mimi mume wangu tangu amepata mali, kanisahau kabisa na pia kaisahau familia yake. Na wakati wa maisha magumu nilikuwa naye tunapambana wote mpaka kutafuta hiyo mali. Sasa mimi nilichokuwa nakihitaji, mimi nataka ummalize. Yaani ummalize kabisa ili hizo mali mimi nizipate na familia yake ipate. Yaani hata kama ukitaka hela mimi nitakupa, utake nyumba nitakupa, na wifi kama tulivyozungumza ile nyumba kule Kigamboni itakuwa ya kwako peke yako. Mimi sitaingilia, lakini hizo zingine uniachie mimi. Sawa. Yaani mganga, kama anavyosema wifi yangu, kweli kaka yangu ana matatizo. Toka amepata mali, kaisahau familia yake. Mimi ninachokitaka hata leo hii hapa nisikia amekufa. Poa tu yani. Hilo ni tatizo ndogo sana. Mimi nitalimaliza tena nitamfyekelea mbali sana. Ni kaka yako kabisa tumbo moja. Ndio. Ameisaliti familia yenu. Ndio kaisaliti toka nilipata mali. Wewe ni mke ambaye amekuoa mgafunga ndoa? Ndiyo, ndoa nimefunga naye na watoto tunao hawa wawili. Sawa kabisa. Lakini hajali familia. Kwa hiyo moja kwa moja unahitaji umteketeze. Bora tu afi sasa kama hajali familia yeye ametuweka sisi kwa kufanya nini? Ametafuta watoto wa nini? Si bora tu afi. Nijue niko peke yangu, hizo mali ambazo katafuta mimi nibaki nazo nikiwa na wanao. Akisha fariki vipi utapata mwanaume mwingine au unahitaji kukaa hivyo hivyo? Mimi hata nipata tu mwanaume mwingine sio mbaya. Lakini kikubwa wewe unachotaka ni mali tu. Ndio, yani hilo ndo la msingi na ndo point yangu kabisa na ndo kilichonileta hapa. Vipi wewe ukisikia kaka yako amefariki, siri hautoitoa? Mganga, ninapokuambia hivi hata nisikie sasa hivi nipigiwe simu kwamba kaka yako amefariki, mimi kwangu shangu nitaenda kuzika na mambo yataishia hapo. Siwezi kutoa siri yoyote. Sawa sawa. Nataka dawa ni ndogo sana. Na nahisi mtafanikiwa mnachokihitaji. Mnanielewa? Ndio. Sawa kabisa. Hapa nadhani tuko Dar es Salaam, si ndio hivyo? Ndio. Ni dawa ndogo, ina masharti machache sana. Hakikisha mtakapotoka hapa sitawapa dawa, lakini dawa mtaikuta mlangoni. Nje ya geti mnakutana na dawa. Mnanielewa? Ndio. Mtahakikisha mkifika nje ya geti, mtahakikisha mnatembea kinyume nyume mpaka mnakoelekea nyumbani. Mmenisikia? Mmenielewa vizuri? Ndio. Na hakikisha ni hata hizo pesa mkisha muua mkamaliza, msitoe hata shilingi 100 mkaitumia. Mmenielewa? Na kingine mzingatie, baada ya kumutegeteza kabisa, wewe kwa siku utapata wanaume 20 na wewe utakuwa ni mtu omba omba. Lakini ndiyo hakuna madhara yatakayotokea, ila kila mtu atafurahia kila alichokuwa anahitaji. Kwa hilo kama mtaweza, mnaweza mkanyanyuka taratibu kabisa, na bado nikiwa nawasindikiza ka wimbo kazuri ka mtoto anaitwa Zuchu. Fukuza kunguru. Kwi kwi kunguru. Kwi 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 utalia. Oh my God, tusai tudo.